Afrika Kusini wakihudumiwa kwa fedha na gharama za Watanzania. Hata juzi rais wao alipokuja Ramaphosa amekwenda pale, mzee Mandela alipotoka tu gerezani, alipopata kuwa rais wa kwanza uhuru kutokana na uchaguzi, safari yake ya kwanza amekwenda Morogoro. Kinachofanywa na Waafrika Kusini sio tu kinahatarisha na kuondosha taswira njema ya Waafrika, lakini pia ni hatari kwa Afrika wenyewe, kwa Afrika Kusini wenyewe. Ni mnajua kuna makabila makubwa kule, na mzee Mandela anatoka katika kabila dogo la Wakapa. Wengi waliokuwa kule wanaojiona ndio wenye nchi Afrika Kusini ni Wazulu. Wazulu wenyewe walitunga nyimbo ya machungu namna wanavyofanyiwa na makaburu. Nyimbo maarufu sana kwa Zulu na Tani, wakiimba wakiwauliza makaburu, hivi damu za watoto hawa wa Kizulu zimewakosea nini? Mnaua dada zetu, mnaua nani? Afrika Kusini wamesahau. Leo wanaona Watanzania ni sehemu ya tatizo. Sasa hapa tatizo kubwa zaidi ni silioni kwa Afrika Kusini wala kwa serikali ya Afrika Kusini. Tatizo kubwa zaidi naliona, na tunatoa wito, tunaongeza kutoa wito katika eneo hili, kwamba hizi nchi za kusini mwa Afrika, nchi zinazoendelea za kusini mwa Afrika, SADC, kuna haja, sijui katika kikao walichofanya juzi kama uliangalia hali ya mashirikiano na upendo miongoni mwa nchi wanachama, sijui kama ajenda hiyo ilikuwepo. Kama haipo, huu ni wakati mwafaka sasa. Huwezi kuwa na muungano wa nchi za kusini mwa Afrika zinazoangalia katika nyanja tu ya kiuchumi. Uchumi hauwezi kufanikiwa kama hakuna upendo. Na mwenyekiti wa nchi hizo hivi sasa wa umoja huo ni Rais John Pombe Magufuli. Kuna haja ya kuitisha kikao cha dharura. Kinachoendelea Afrika Kusini ni tatizo. Kwa Tanzania tukisema tujibu mapigo, Uganda wakisema wajibu mapigo, ni fedheha wa Afrika wenyewe kwa wenyewe kuanza kushughulikiana. Haya tulikuwa tumeazoea kuona wazungu huko wakitufanyia sisi. Tunaona clip baadhi ya watu wasiokuwa na maadili wakiwafanyia watu weusi nje ya nchi. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, mwenyekiti wa nchi za kusini mwa Afrika zinazoendelea, kuna haja ya kuitisha kikao kujadili hali inayoendelea Afrika Kusini. Sisi hapa sio tulishia tu kuwachukua na kuwahudumia, hata wanamuziki wetu kutunga nyimbo za kuhamasisha Watanzania na Waafrika tuwakomboe Afrika Kusini. Nakumbuka marehemu Marijani Raja akiimba kipindi kile, makaburu tuwa kate kate mama, lazima tuikomboe kwa vitu tu, yani ni nyimbo ya kuhamasisha. Basi tumefanya hivyo. Ni kweli Afrika Kusini ukienda hatuendi kwa visa kwa sisi wa Tanzania. Hilo wametuthamini. Hakuna visa pale. Unaingia tu kama unapokwenda Shinyanga, Mtwara, lakini hiyo haitoshi. Lakini tunaweza kujiona kwamba kumbe mmetuondoshea visa ili tuingie kirahisi, tukishaingia mtumalize. Rais unalo jukumu kama rais wa nchi, kama mwenyekiti wa nchi za Afrika zinazoendelea, kuwa na ajenda maalumu, mumsaidie Ramaphosa, pengine amezidiwa. Pale pana chama cha upinzani pale, kama tutakuwa na kukumbuka vizuri, cha Julius Malema. Kata TFF, CTEF, sikumbuki vizuri. Economic Free Fighters, wanaita hivyo. EFF. Wao walisema kwa hali inayoendelea ile ni bora wasichaguliwe, lakini hawakubaliani na yanayofanywa na wenzao kuwafanyia Waafrika wengine. Malema alisema hivyo. Sasa kama Malema amesema hivyo, na yeye alikuwa akihitaji nafasi ya kuwaongoza Waafrika Kusini, imemgusa, amewaambia vijana wa Afrika Kusini, nyie mnaowapiga Waafrika wenzetu wa nchi zingine, hilo mimi silikubali, na kama kwa kauli yangu hii ndio sababu ya kuto kunipigia kura na chama changu, bora msipige kura. Kama yeye kasema, sisi Tanzania wenyewe hatusemi. Kwa nini marais hawa wanaokaa kwenye kikao cha SADC, South African Developing Country, kwa nini hawaoni haja ya kuwa na ajenda hiyo ya ku maintain peace ya Afrika na upendo wa Afrika? Haya mambo tunahitaji tuyatazame kwa upana wake ili turudishe upendo.